Karibu. Unatazama Mbeya News Media. Rais, mwisho kabisa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara ili utufungulie na kuendesha mkutano wa 12 wa baraza kwa namna ambayo unaona inafaa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba tukae. Nakushukuru Balozi Katanga kunikaribisha kuongea na hadhara hii. Ukumbi umejaa kweli kweli. Kwanza nianze na kutambua uwepo waliopo. Na nianze na Mheshimiwa Philip Izori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Kamati Tendaji ya baraza hili. Tambua uwepo wa wakuu wa mikoa wawili ambao walisimama tukawaona, wa Dar es Salaam wenyeji na Pwani. Lakini pia nitambue uwepo wa Bibi Angelina Ngalula ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi. Nakushukuru sana. Nitambue pia uwepo wa wajumbe wa baraza hili la biashara la taifa, ndugu makatibu wakuu mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na wakilishi wa mashirika ya kimataifa mlioko hapa, Dr. Godwin Wanga, katibu mtendaji wa baraza. Kuna wawekezaji ambao wamealikwa kuwepo hapa, hawapo kundi lolote, kama wapo naomba wasimame tuwaone. Wawekezaji wakubwa kwenye sekta tofauti ambao si wajumbe wa baraza hili, labda lugha inawapiga chenga, wana consult. Okay, hawapo. Tunawashukuru sana. Lakini pia wafanya biashara wakubwa ambao ni wajumbe na wadogo mliopo hapa, watendaji wa serikali, wawakilishi na wawakilishi wa wafanya biashara, wageni wengine waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya salamu hizo, nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya na usalama na kutimiza jambo letu leo hili, na Mungu ajalie tulimalize kwa vizuri, kwa sababu naona hata mwanzo umekuwa mzuri. Nimekuja kidogo mabega yalikuwa yamejaa tension, nasema leo sekta binafsi huko kutachemka. Lakini baada ya mwenyekiti kumaliza hotuba yake, tension yote imeshuka. Nikasema sasa tutakwenda vizuri sana. Ndugu zangu, baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, niwashukuru wajumbe wote wa Baraza la Taifa la Biashara kwa kuhudhuria mkutano huu wa 12 wa baraza hili. Napenda pia kuwashukuru wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka mikoa ambayo wanashiriki mkutano huu. Kama mnavyofahamu, baraza hili lina wajumbe 50 ambapo 25 wanatoka sekta ya umma na 25 wanatoka sekta binafsi. Hata hivyo, kwa lengo la kupanua wigo wa majadiliano, tumeamua kualika wawakilishi wafanyabiashara kutoka kwenye mikoa lakini na sehemu mbalimbali, kama wale wawekezaji niliowasimamisha ambao mmewaona. Na hapa napenda pia kutumia kutambua uwepo waheshimiwa mabalozi ambao wako nasi kusikiliza tunayoyazungumza, wanayeweza kuyachukua na kutupa msukumo unaostahiki.
lakini tunawakilishwa taasisi za kimataifa, wako hapa pia mawaziri ambao watanisaidia kujibu hoja zitakazo jitokeza, pamoja na watendaji wengine wa serikali wakiwemo makatibu wakuu wakuu wa taasisi na mashirika na wengine. Ni imani yangu kuwa uwepo wenu hapa utaongeza tija kwenye mkutano huu. Na kabla sijaendelea zaidi, niseme tu kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki mkutano huu tangu kuchukua dhamana kuliongoza taifa letu, na hivyo kuwa mwenyekiti wa baraza hili. Aidha, kama mnavyoelewa, tangu kufanyika kwa mkutano wa mwisho wa baraza hili kama miaka mitatu nyuma, wapo baadhi waliokuwa wajumbe wa baraza hili ambao leo hatunao. Wameshatangulia mbele za haki, nao ni aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia hayati Balozi Dr. John Kijazi ambaye alikuwa katibu mkuu kiongozi na mwenyekiti mwenza wa kamati tendaji. Lakini pia ambaye hatunaye leo ni Mzee Reginald Mengi, Bwana Salum Shamte, Bwana Ali Mafuruki na Bwana Subash Patel. Hawa wote walikuwa wenzetu, lakini leo hatuko nao. Hivyo basi tusimame dakika moja kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu Rahim, azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amen. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, niruhusu pia kutumia fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini kwa salamu zake za pongezi kwa serikali yetu kwa yale yote ambayo amesema tumeanza kuyashughulikia. Aidha, namshukuru kwa ahadi yake kwamba sekta binafsi nchini ipo tayari kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na uadilifu kwa kushirikiana na serikali. Kwa niaba ya serikali nasema asanteni sana. Waheshimiwa wajumbe wa baraza, mabibi na mabwana, ni ukweli usiopingika kwa sekta binafsi ni mhimili mkubwa wa maendeleo katika nchi. Usemi mwingine tunasema ni injini ya kukuza uchumi. Na kwa hakika katika dunia ya leo, hakuna taifa duniani linaloweza kujinasua bila kufanya kazi bega kwa bega na sekta binafsi. Ni kwa kuzingatia hilo, serikali yetu mwaka 2001 iliamua kuanzisha baraza hili la taifa la biashara. Hii ina maana kuwa mwaka huu baraza limetimiza miaka 20 toka kuanzishwa kwake. Lengo kuu la kuanzishwa baraza ilikuwa litumike kwa chombo ama jukwaa rasmi la majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi, ili kuwezesha kupatikana kwa muafaka ama uelewa wa pamoja kuhusu masuala muhimu yanayohusu maboresho ya sera, sheria, kanuni na taratibu za biashara na uwekezaji hapa nchini. Zaidi ya hapo, baraza hili lilianzishwa ili kuondoa hali ya kutoaminika au kutoaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa tangu kuanzishwa kwa baraza hili, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Kwanza, baraza hili limekuwa chachu ya kujadili, kuboresha na kuanzisha sera, sheria, kanuni na taratibu za biashara na uwekezaji nchini. Na tumejionea leo mfano, kulikuwa na mambo kama 10 na ambayo mwenyekiti ameyaeleza tuyaangalie kwenye sera, kwenye sheria, kwenye kanuni. Amesema tuyaangalie, na ni ahadi yangu kwamba tutakwenda kuyaangalia kwa pamoja sisi na sekta binafsi. Ameelezea masuala kama vile kilimo, uwekezaji,
mambo mengi ambayo ameyagusia tutakwenda kuyaangalia. Lakini mafanikio mengine ya baraza hili ni kuanzishwa kwa mabaraza ya mikoa na wilaya, ambayo kimsingi yanapaswa kuwa chimbuko la majadiliano kwenye ngazi ya taifa. Zaidi ya hapo, baraza hili kwa kiwango kikubwa limeongeza hali ya kuaminiana, kama nilivyosema, kati ya serikali na sekta ya umma. Kama mnavyofahamu, siku zote panapokuwa na mawasiliano na majadiliano, hali ya kuaminiana huongezeka. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza watangulizi wangu kwa kuanzisha na kuliendeleza baraza hili. Na nataka niahidi kuwa katika kipindi nitakachokuwa kiongozi wa taifa hili, baraza hili litafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Na hapa nataka nisisitize umuhimu wa mabaraza ya mikoa na wilaya, na yenyewe kuyapa uhai na kuyafanya yafanye kazi. Ufanisi wa baraza hili la taifa utategemea utendaji kazi wa mabaraza ya mikoa na wilaya. Sababu tunapozungumza biashara na uwekezaji, sio Dar es Salaam na Dodoma peke yake au kwenye miji mikuu peke yake, lakini ni mpaka kule chini kwenye mikoa na wilaya. Kwa hiyo nawaagiza wakuu wa mikoa na wilaya zote ambao ni wenye viti wa mabaraza ya mikoa na wilaya katika maeneo yao, kushirikiana na sekta au sekretarieti ya baraza la taifa katika kuhakikisha mabaraza katika ngazi hiyo yanafanya kazi. Nami niseme kwamba kupitia baraza hili na kupitia taasisi binafsi, kumeundwa majukwaa ya wanawake peke yao wafanya biashara. Kwa hiyo wakuu wa mikoa na wilaya wakiendelea kuyasimamia, mabaraza haya yatafanya kazi vizuri. Nami nimejitolea kuwa mlezi wa mabaraza ya wanawake ya mikoa na wilaya. Lengo ni lile lile la women empowerment, na kama mnavyojua nimejicommit kuwa champion wa swala la economic rights na economic justice duniani. Kwa hiyo mimi nabeba ajenda ya Afrika kwenye eneo hilo, na wenzangu wengine watabeba macontinent mengine. Kwa hiyo lazima tuoneshe mfano hapa nyumbani. Kwa hiyo tutakwenda kusimamia majukwaa ya wanawake ili tuoneshe kwamba tunaweza kufanya. Ndugu zangu, penye mafanikio hapa kosi changamoto. Changamoto nyingi zimetajwa hapa na mwenyekiti wa sekta binafsi. Na kama nilivyosema, mbele yetu hapa kuna mawaziri ambao ni wasaidizi wangu serikalini, watanisaidia kutolea ufafanuzi changamoto zote ambazo zimesemwa hapa. Lakini furaha yangu ni kwamba mengi ya zile changamoto mwenyekiti mwenyewe alishasema yamefanyiwa kazi, yako kwenye mpango, yako kwenye budget, mwelekeo upo, kuna kikao tutakaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba changamoto nyingi tayari tumeanza kuzifanyia kazi, na hivyo sitapenda kujiingiza sana kujibu changamoto ambazo tumezifanyia kazi. Lakini nikiri kwamba nilikutana na baraza au secretariat ya sekta binafsi, na nilipokea mambo mengi wakati ule, na mengi niliagiza afanyiwe kazi. Muda ni mdogo ambayo hatukuweza, tumeyaingiza kwenye budget ijayo. Lakini kusema kweli, mengi nilikuta yameanza kufanyiwa kazi na kuagiza kumalizia kufanyiwa kwake kazi, na hiyo ndio dhamira ya serikali yetu. Tulianza, tunaendeleza na tutafanya huko mbele tunakokwenda. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaahidi kwamba tutakwenda kufanya kazi. Lakini kubwa ni lile la kupitia tax administration, ambalo serikalini tayari tumejipanga kufanya hivyo. Tutawaita wenzetu tukae pamoja, tuangalie maeneo na tuone tunaendaje katika hilo. Lakini pia suala la mabenki, tumefanya kazi nzuri ya kukuza benki ya TADB, ile ya wakulima, na ile ya benki ya uwekezaji. Tuliongeza mitaji kwenye miaka ya nyuma huko 2019-20. Kazi zimeendelea na tunatarajia tutakwenda kufanya hivyo
huko mbele ili kuziongezea mitaji na hasa kwa ajili ya wakulima na wafanyabiashara wakati na wale wadogo, tukitambua kwamba wakubwa wanashulikiwa na benki kubwa kubwa. Kwa hiyo hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi. Lengo ni kukuza wafanyabiashara watoke hatua moja kwenda hatua nyingine, ili wote kwa pamoja tujenge uchumi wetu. Lakini jingine ambalo tunakwenda kuliwekea mkakati mkubwa na mzuri kabisa ni eneo la utalii. Na hii ni kutokana na athari ya eneo hili kutokana na janga la corona. Lakini sasa utalii utakwenda pamoja na sekta ya usafirishaji kwa sababu zinategemeana. Kwa hilo nalo ni eneo ambalo tutakwenda kuliwekea mkazo pamoja na maeneo mengine. Ndugu zangu, asubuhi ya hii jukumu langu ni kufungua mkutano huu. Hata hivyo imenibidi niseme kidogo. Ningeweza tukusimama na kusema mkutano umefunguliwa tuendelee, hasa kutokana na mtiririko wa ajenda ambazo zinatusubiri tuzizungumze. Kwa hiyo jukumu langu asubuhi hii ni kufanya hivyo, kufungua mkutano. Na tumesikia mambo mengi ambayo mwenyekiti ameyaweka juu ya meza tuyashughulikie. Kwa hiyo pamoja na ajenda zile, mengi yatakuwa yapo kwenye ajenda lakini mengine hayatakuwa kwenye ajenda na tutakwenda kuyashughulikia. Masuala ya uwakilishwaji au urekebishwaji wa sera au uanzishwaji wa sera ya maendeleo ya sekta binafsi ni muhimu sana. Mmetupa kazi, tutakwenda kukaa pamoja nanyi tukalifanyie kazi. Masuala ya local content tumeyafanyia kazi kama ulivyosema vizuri, sekta ya madini na sekta nyingine, lakini kuna haja ya kuyaangalia kwa ujumla wake kwenye uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo nalo tutakwenda kulifanyia kazi, na hili ni jambo muhimu kweli. Na kila mkutano na wafanyabiashara nazungumzia local content. Kuna upande wetu wa serikali wa sera, sheria na kanuni jinsi ya kuliweka, lakini kuna upande wenu pia wa kujitayarisha kutumia fursa hizo. Kujipanga, kupangana kama mnavyoelewana uwezo wenu. Nani anaingia wapi? Kwenye sekta ya mafuta wataingia kina nani? Kuna bomba la mafuta kesho kutwa. Nafahamu kulikuwa kuna taasisi iliundwa ya local content kwenye sehemu hiyo. Lakini hatuna clear explanation kwenye serikali tunakwendaje kwenye huko. Local content ikoje? Kwa hiyo tuna mengi ya kufanya sisi pamoja na nyinyi kwenye swala hilo. Masuala mengine ya TASAC tutakwenda kuyashughulikia, lakini tukizingatia usalama wa nchi pia. Kwa hiyo tutakwenda kuiangalia sheria yetu ya TASAC pamoja nanyi, tukizingatia mambo ambayo kwa nini sheria ile ilitungwa. Mambo ya pre-shipment ya magari, pre-inspection ya magari. Swala hili tulikuwa tunalifanya. Magari yanakaguliwa huko, yanakuja yameshakaguliwa, yanafanywa ukaguzi wa pili hapa. Ni wafanyabiashara nyinyi ambao mlikuja kulipigia kelele miaka ile. Kwa nini inafanywa pre-inspection kule? Kwa nini yasije hapa? Serikali ikasikiliza. Tumefanya pre-shipment na pre-inspection hapa. Sasa ni kelele nyingine. Tutakaa tuangalie wapi sasa. Wapi sasa panapotuchoma tupapunguze makali ili tuende vizuri. Kama nilivyosema, majadiliano ndio kila kitu. Lakini pia ujenzi wa terminal katika maeneo ya SGR na maeneo mengine, na lenyewe tutakaa kuliangalia. Mifuko ya ndani, kama nilivyosema, tutakuza uwezo wa banks zetu, lakini taasisi ndogo ndogo za kifedha ili ziweze kutoa mikopo. Swala la research and development muhimu mno. Muhimu mno pamoja na swala la ICT. Ni muhimu sana. Kama nilivyosema, kila siku tunaingia kwenye tuko, sio tunaingia tuko kwenye wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda.
Wimbi hili limeangukia Afrika. Nasi kama nchi moja ndani ya Afrika tunaitumia fursa hivi hiyo. Lakini ni muhimu tukaitumia vizuri zaidi. Kwa sababu wimbi hili limekuja na maendeleo hayo ya teknolojia hayo. Kuna high tech viwanda, kuna nini, kuna mawasiliano, kuna nini. So ni vyema nasi tukajipanga kwa uwezo wetu, kwa kiwango chetu, tukatumia vizuri wimbi hili la mapinduzi yani ya viwanda, lakini kwenye maeneo ya ICT vile tutakavyoweza kujipanga nalo. Kwa mambo ni mengi na nina hakika tutakuwa na presentation ya mwenyekiti tutakabidhiwa serikali, ili baadaye tujipange sisi nanyi tukae na tuangalie kwa vizuri. Lengo ni kufanya mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri, tukuze uchumi wetu, tujenge ustawi wa taifa letu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa. Na sasa niko tayari kwenda kukaa kama mwenyekiti na niweze kuendesha mkutano. Kuna kikitu nimeletewa hapa, nilikuwa sikukitizama. Moja katika mambo ambayo liyasema ni bandari ya Bagamoyo. Naomba niwape taarifa njema kwamba tumeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote ule wa Bagamoyo, pamoja na Mchuchuma na Liganga. Nilishatoa maelekezo, nadhani serikali, sekta husika zinaendelea na mazungumzo na wawekezaji wa Mchuchuma na Liganga kuona tatizo ni nini hasa. Serikali inaweza kujitoa mpaka wapi? Mwekezaji ajitoe mpaka wapi? Lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi. Bagamoyo nayo tunakwenda kuanza mazungumzo na ile taasisi ambayo ilikuja kwa mradi huo, ili nao tufungue tuende nao kwa faida ya taifa letu, lakini faida ya wawekezaji pia. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara. Kama ulivyoelekeza kwamba sasa ni mkutano wa majadiliano, hivyo ningeomba waandishi wenzangu wa habari, wale ambao tunakwenda live, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais, nafikiri mkutano huu sasa ni wa ndani, ili waweze kusitisha matangazo yao ili muweze kuendelea na kikao hichi. Waandishi wa habari wenzangu, naomba sasa tupishe mkutano huu ili uweze kuendelea. Narejesha kwako Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.